here for quite some hours nijaribu kuongea. Nimeona gaujo mara ya kwanza ama mara ya pili. Asante kwa kufika. Mimi ile kitu ningeomba sasa, wacha niongee kama serikali. Kozi mmelima serikali hapa mara mingi sana, nikikaa hapa nimesikia uchungu sana. Lakini sasa naongea, this is the position of the government. Let me speak like the government now. Mimi ningeomba wa Kenya, hii mambo tunalia ya 3% tuikubalie. Kwa sababu sisi kama serikali hatuna pesa. Na lazima mtupatie pesa ndio tufanyie kazi. Mahali ya tupatani na president kidogo, tunapatana na yeye 100%, lakini kuna mahali kidogo ni ile ya 8% mpaka 16%. Hiyo Mr. Speaker ndio itaumiza wa Kenya. Hapo ndio shida iko. Hii mambo ya 3% yenye utakatu 1000 kwa mwezi, hii hakuna shida. Wengi wetu hapa mwenye atakatwa pesa mingi, maybe Mr. Speaker itakuwa 1000. Wengine ni 600 ama 300. Lakini hii ya kutoa 8 to 16%, my friends, hii itanyonya wa Kenya. Hii itaramba wa Kenya. Na hapo Mr. President tu ndio mimi nataka uangalie. Hawa wabunge wanalia kwa sababu 8 to 16, hiyo itakuwa ni mingi sana. Utakuwa ukitoka hapo ukienda GM, hiyo 16% na kunyonga. Ukienda Kobri 16% na kunyonga. Hii ingine ya 3% mimi ningeomba bunge ipitishe, kila mtu akatwe. Na sidani kama kuna watu wengi hapa watakatwa. Sijui saa zingine tunatetea wakubwa kwa nini? Wacha wao watu wakatwe pesa, ndio sisi wote tukue kwa kikapu moja. Unajua za zingine Mr. Speaker huwa anaambia wa Kenya kwamba kama wewe unaishi kwa siram kama hapa, hakuna kitu unasaidia serikali. Wewe kazi yako ni kunyonya serikali. Order tafadhali. Wacha mbunga aendelee. Speaker, Speaker, you are protected. Wewe endelea. Tuambiane ukweli. Kama wewe unaishi hapa kwa slum hakuna kitu unasaidia serikali, unafaa ukue nyumbani. Hata mimi nakuanga hapa kwa slum. Kwa sababu ile tax unalipa ni kidogo na ile services unahitaji kutoka kwa serikali ni mingi. So tungeomba manyumba ijengwe hapa, kila mtu alipe tax ya stima, alipe tax ya maji, tukue equal. Ndio tusaidie hii serikali yetu ifanye kazi, Mr. Speaker. Hiyo ndio ilikuwa ombi yangu. Okay, simama na mic hapo. Ngoja huyu aongee kwanza. Ngoja kwanza CS. Viongozi watakuja baadaye. Ukiniona unakasirika.